Nyota njema huonekana asubuhi. Alizaliwa 94 katika familia ya Kiislamu. Wakati akiwa mdogo, Tazi aliaminika kwamba pengine akikua atakuja kuwa ustazi mzuri, kiongozi mzuri wa dini. Hakuna ambaye aliamini siku moja Tazi atakuja kuwa mcheza muziki mzuri. Kama ilivyo kwa vijana wengi, mwaka 2008 alianza kucheza mwenyewe. Kilichokuwa kimvutia ilikuwa ni mwanamuziki Michael Jackson kutoka Marekani ambaye alikuwa anacheza vizuri sana. Zile ndoto zote za wazazi kwamba Tazi atafanikiwa lakini ni katika dini zaidi kuliko vitu vingine zikapotea. Japokuwa mwanzo alikumbana na changamoto nyingi ikiwemo kutopata support ya wazazi, lakini alijituma, alicheza. Akianza kwa kumuiga zaidi Michael Jackson na baadaye akabadilika na kuanza kucheza namna nyingine za uchezaji. Kwa sasa anafundisha dancing pale Lady Bird Preschool, akifundisha watoto kucheza muziki. Lakini pia ni mwalimu wa yoga na fasi art space. Ndoto zake kubwa ni kuja kuwa international choreographer kama Akram Khan, Dola Chipaumile au Bill T. Jones. Ana fanya dancing pia na kikundi cha Muda Dancing Art Group. Ana washauri wasanii wengine kutokata tamaa kama yeye alivyofanya, na mwisho wa siku utafanikiwa.